mtumbo wa kuita masheta mwanangu. Haya pokea hiyo. Kitundu wewe Fatuma tu na hauniwezi. Nyie mababwa, mshaizoea kambi eh? Mnaona kama ni nyumba ya bibi yenu. Ingia ndani, mbona unaongelea nje? Naingia ndani. Mnadhani mimi nawaogopa? Kitundu akiingia, toka unifungie geti kwa nje. Mimi mwenzako nina upwiru. Unasemaje Shemtoi? Unashikilizia wapi anko? Nasikilizia wapi? Kwenye masikio. We mafuta kweli? Masikio au kwenye kishundu? Narudia tena mara ya mwisho. Akiingia huyo afande, funga geti kwa nje. Mimi mwenzako nina upwiru. Unataka umle futa eh? Naijua hiyo. Unaijua eh? Kimya kimya basi asije akastukia hicho. Nyie wapuzi mnasemaje? Ushaingia choo cha vilema hivyo. Kono ndala guu ndala. Shemtoi kasema ukizama ndina nitoke nje, nifunge geti kwa nje. Na tayari ushaingia kwenye mtego. Unaliwa kiboga we. Unasemaje wewe? Unaliwa kiboga leo Hamdala. Naliwa kiboga? Labda sio mimi afande bi kachala. Bwambwaru na mabwambwaru. Mimi siwezi kuliwa kiboga na mtoto mdogo huyu Shemtoi. Halafu nikwambie tu, wewe hilo jina la Hamdala nishakwambia kitambo kwamba silitaki. Nitakukwangua kwenye upara huo na kokoto. We dula tu kwangu, sintishe. Waifu, njoo huku bashi. Kish kish. Sister, geukia huku. Mimi ndo mwenye upwiru, achana naye huyo. We kitundu sasa unashangaa nini? Tupishe, sisi tuna kikao. We dogo Shemtoi, usinipangie. Nikiamwona rudi tena ndani. Mimi nasimama hapa hapa, napiga chabu la kibabe. Dogo mbishi kweli yule. Achana naye baby, my sweetie. Tunaanzia wapi sasa? Kitandani, shakafuni au vunguni? Serious, serious kabisa. Yaani Shemtoi hivi wewe unajitambua kweli? Akili yako iko sawa? Na umegundua kwamba unaongea na nani hapa? Akili yangu iko timamu na nafahamu kabisa fika. Naongea na afande bi kachala. Nime request futa. Nalitaka na hapa leo utoki. Kwanza nicheke jamani makubwa. Yaani wewe Shemtoi unanitaka mimi? Labda mimi niwe chizi kama wewe. Huwezi kuwa na mimi na huwezi kunifanya chochote hapa. Una uwezo huo? Upo nyonyo? Sasa mimi kwani nina kasholo gani jamani? Mimi niko vizuri kuliko hata mme wako na sholo. Niko vyema. Kwanza mimi nikwambie tu, hapa ushaingia kwenye mtego. Utaki unataka. Futa linaliwa hii. Yaani mimi kachala hadi ifikie mahali wewe uninajisi. Labda nifungwe na sio kufungwa tu. Nikatwe miguu mikono halafu ndo mnifunge. Nishindwe hata kufurukuta. Ndio tanila futa. Lakini vivi uniwezi. Nishakwambia uniwezi. Na hapa nimekuja kuwaonyesha cha mtemakuni. Mnatupigia kelele nyie. Shesha unavyokaza shauti. Utajani kamanda kumbe.